Yeah, because when your aide of a much lower pay grade donates 20 million shillings to a church fundraiser, there is something fundamentally wrong. And that is why this conversation is necessary, so that we can stop it. Now, for the second time, we are coming to know that one of William Ruto's lieutenants, who was really hit so much by the Gen Z's effect, is Oscar Sudi. Because, you know, yesterday when Boni Khalwale was honestly giving William Ruto a good piece of advice, that Mr. President, right now, as things stand, it is now past the finance bill. We are moving from rejecting the finance bill to the reality that you need to actually take up in arms and run away with and organize yourself, restructure and ensure that if you are so serious with the country, you align yourself. Mr. President, ikiwa unataka kuokoa wale waheshimiwa wenye walipiga yes, kama unataka inji itulie, Your Excellency, see your finance bill peke yake. Wakenya wako na hasira kwa sababu ya wizi ya hali ya juu ambayo inafanywa na mawaziri wako. Wakati Linturi, waziri wako, alileta wizi wa mbolea, nikainua sauti, alafu bunge ikakataa kumungoa yule Linturi. Hiyo hasira kwa Linturi na wale mawaziri wengine ambao ni waizi kama yeye ndio inaleta hii shida yenye unaona wa Kenya. Namba mbili, Mr. President, wale waheshimiwa ambao wako karibu na wewe ambao kwa muda kidogo, 1.5 years, maisha yao imependuka, walikuwa watu wa kawaida, lakini siku hizi wamekuwa matajiri wa kupindukia. Hata Didmus Barasa amenunua ndege, wengine hatuwaoni chini tena, wanapitia huko juu, wengine wanaenda kwa harambe kama ya leo, hatoi kulingana na uwezo wake, anatoa kuja kuonyesha watu kwamba yeye ndio mwizi mwenye ameiba sana. Mr. President, how can a normal member of parliament aende katika harambe na atoe milioni 20 kwa kanisa moja, na atoke hapo aende kwa kanisa inayofuata anapatia padri gari mpya pie ya Prado? Hii sura mbaya, Your Excellency, prevail upon your MPs to stop displaying wealth which they have not earned. They are displaying health yenye wameibia hawa watu maskini, hawa watu hawasikii vizuri. And the advice that Boni Khalwale was giving the president was very honest, that it is your people in your cycle that have messed you. Especially, there is a category of people that have always been dubbed as the musketeers of William Ruto's corrupt nature. You know, Oscar Sudi did not take it lightly, and he was very much incensed, and even came again to tell us that he is going to give politics a break. Mr. Khalwale, Senator Kakamega, nilikuwa nadhani mtu akisoma kwa daktari anaenda juu kidogo. Inawezekanaje wewe Khalwale umekuwa kwa siasa hii muda mrefu yote, unaongea uongo mchana? Najua nimekuwa nikiona hiyo story ya 20 million for a very long time, about 2 weeks now. Yani Khalwale auamini waumini wa kanisa tukiungana tutasachanga hata 50 million? You don't believe in, because wewe shida yako una believe kwa uchawi. Unajua ukisoma sana ukue daktari, alafu rudi nyuma uende zero, ila usema ziju unachinja ngome ndio uingie ndani, ziju ndio upate nini, ziju ufanye nini, ukirudi kwa uchawi, hiyo ndio confusion uko naye. Number 2, Mr. Khalwale na hao wote wananikashifu. 20 million ilikuwa pesa yote ya mchango. In fact, hiyo kanisa ilikuwa imechanga 14 million. Sisi tena tukaongezea ya juu na marafiki na watu wengi wenye tunaamini kanisani. Number 2,
Khalwale, mimi ni mtu usiniulize ati nilitoa pesa kutoka kanisani. Nimekuwa nikifanya hiyo kazi before nikuwe mbunge. Niliona discussion mingi hapo, naona sasa utaenda hata hiyo maneno ya saa. Angalia hiyo saa nilinunua which year. I bought my Range Rover, my first Range Rover when I used to 22 years old. So msijisumbue na vitu zingine, na mimi nataka niwaulize. Hii Nairobi, Eldoret, Kakamega, Mombasa, hii mabuilding yote ukipanda ghorofa unaona imejaa all over. Unajua wenyewe? Why Sudi? Why do you have to ask me? Kwani mnamwamini mimi niko na akili? Kwanza inamaanisha kuna kitu unajua kushinda nyinyi watu wengi. So please, tuache kuingiliana vitu ya upuzi. So mnataka tutembee mguu wote ama mnaona? Unajua wewe Khalwale, shida nimegundua pia unaamini kwa umaskini. So many people wenye unaona wanaongea saa yote matope ni kwa sababu wanaamini kwa umaskini. Hawana matumaini. Ndugu yangu Khalwale, afadhali hata ungewacha kasi ya siasa na ufungue clinic. Labda ungekuwa better. Kitunda wewe mtu mzima kama nilikuwa nimesema sitajibu hao wengine kwa sababu labda waelewi. Nilikuwa naona hata wengine wanapiga kelele hapo wale watoto wetu, nikasema hao labda hiyo watoto hawataelewa. Na mimi naomba watoto pia wajue biashara, wajifunze mambo mingi. I've worked from when I was 14 years, my friend. Nilifungua biashara yangu ya kwanza na matunda na vitu mingi. So wacha kunikashifu ati sijui 20 million. 20 million ni pesa kidogo. Kanisa wenyewe walikuwa wamechanga pesa mingi sana. Sisi kwenda kwa maramba ya kanisa tuende kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya. Mimi sijetosheka na sina chochote ya kusema ati nimetosheka. So Khalwale, wacha maneno ya uganga. Amini Mungu kwanza. Na waje propaganda, wewe umekuwa mzee. Please. You know, I think there is something that needs to be aligned. And it's always very important. Even if you look at the conversation that Ruto had with the media, this question was very, very much important. And the way William Ruto responded to it, you know, William Ruto is now opened in the eye. Things like fundraising in the churches, that has been something we are seriously discussing. There is no way you can cheat us that you are earning 700,000. And when you go to do an arambe, you know, stash 20 million at a go. And it is not something that comes like, oh, last year he gave us 20 million. It is every month, all right? Every week, you're moving with sacks of money. We need to change the culture of arambe. Arambe started as a noble exercise. It supported many people to go to school. It supported many people to deal with the challenges of medication and hospital bills. But I think it has been stretched. It bred corruption? It has stretched too far. And I think it's time, corruption? As a country, we must stop corruption. We must stop harambees, yeah. Because it is occasioning and it is breeding, if I may say, corruption. Yeah, because when your aid of a much lower pay grade donates 20 million shillings to a church fundraiser, there is something fundamentally wrong. And that is why this conversation is necessary, so that we can stop it. There is something that needs to be done, especially when you talk of how William Ruto is aligning himself to ensure that the element or the elephant in the room, which has always been the thing. You remember 2013's presidential debate, the elephant in the room, okay, corruption, right? Every time, every electioneering period, the elephant in the room has been corruption. Every new system that we have in place, the elephant in the room is corruption. And William Ruto actually failed to actually tame his men. So there are people who have ensured that through thick and thin, they undermine the presidency by being unscrupulous, being fraudulent, being, you know, scoundrels around the president. And even if you listen to what Mike Sonko was saying, the same thing. He mambo ya Gen Z's was a time bomb in waiting. Sababu ya utapeli, ya uongo, kudanganya watu. Mimi tulikaa chini na Rais Ruto, kina Kindiki, ule kaire chama naitwa Mawala, tukafanya mkataba. Nikamwambia wewe wacha Kalonzo, njoo tufanye serikali subuhi, because wewe umepoteza, Kalonzo amepoteza. Amekosa deputy president, wewe umekosa Mombasa, tukafanya mkataba vizuri. Media mkaitwa. Nikaambiwa ambassadors nane, Sonko utapewa watu yako. Nikaambiwa parastatal nitapewa sita. Nitapewa mapiesi watatu.
Baada waapishwe hakuna kitu niliona. Ni utapeli tu mtupu, conman. So going forward, if William Ruto wants a serious conversation with the people, he must now know that it is not just about the finance bill. It is not just about the youth rejecting the finance bill. It is more than that. It is now moving deeper into the thorn that has been pricking the flesh of the economy for a very long time. In fact, I was very happy when I heard him acknowledge that, you see, when the Gen Z's came out and revolutionized the country, he acknowledged that it was not just, you know, the problems that they saw in the finance bill and how they came out in those 2 weeks. It has been a sequence of activities of failure to listen to the young people, failure to give them a chance to speak out their minds and to set standards for what they want to be done. He acknowledged that it has been a conglomeration of all the ills that have been shown to the young people. So that is the same energy that he needs to embrace the fact that, you know, undermining the aspect of governance is not something that is starting all of a sudden. It has been there. When people have been complaining that, William Ruto, you know, look at your inner cycle. You know, they are messing you up. You are not reasoning. You are not seeing the real extent of how can I make sure that I have a proper set standards to tread on in my governance. People around him have been abusing power and they come out and brag. Some of them are saying, you know, we are doing it and with our heads high, we can't relent on doing it. We still go on. We are not giving a damn to what people are saying. Mimi sijatosheka na zina chochote ya kusema ati nimetosheka. So Khalwale, wacha maneno uganga. Amini Mungu kwanza. Na waje propaganda wao umekuwa mzee. Please.